Baba ni kifaa kidogo sana kinachobeba mafuta kwa kadri ya uwezo wake. Ili kukijaza kibatani. Ujiguu ya iji. Ulikuwa wapi? Tayari giza limekwisha tanda. Ongea polepole Nyanzo. Na kila jua lichomozapo ili kuangaza uso wa ardhi, waishio viumbe kede kede. Mafuta hupatikana kwa mabadilishano yake na sarafu. Baada ya mfululizo wa jasho limtokalo, kiumbe aitwaye binadamu. We live for money. Kupela, sindi. Basi wewe, ni kati ya wale wazuri wasiojua kupenda. Mbona usiku na mbele? Jamani, mbona unanikaribisha nje kiasi hiki? Mbona nahisi nafsi ina wasiwasi na furaha kwa wakati mmoja? Kwa nini najikuta na tabasamu kila nivutapo taswira ya kuonana kwetu? Baso, hebu usiseme kama umetumbukia kwenye penzi la Nyanzo. Haiwezekani. Dada yangu, Nyanzo, umwache hospitali na unamkimbia.